Haley, I can't, like, way forward. She's still not okay. Ni kilio cha mnyonge ambaye mamake amelazwa katika hospitali ya Coast General kwa miezi mitano sasa. I really need help. Kilio kinachotafuta wa kukituliza, mgomo wa madaktari ukiingia siku ya 96 na hata baada ya vitisho kutoka kwa serikali, hakuna daktari aliyerejea kazini hapa. Kama serikali imeshindwa kuongeza hawa watu mshahara, watuongezee hapa hii mochari iwe kubwa zaidi. Hali si tofauti katika kaunti ya Nakuru, ambapo katika hospitali hii ya Rufaa ya Naivasha wagonjwa wamefurika hapa baada ya kukosa huduma katika hospitali ya mkoa Nakuru, ambapo kwa kawaida madaktari 157 hutoa huduma. Sasa wakiwa mikononi mwa hawa wanne ambao hawakushiriki mgomo, ni huduma za uzazi na dharura pekee zinazopewa kipaumbele hapa. Vitisho kwa madaktari kwa watafutwa kazi visifue dafu katika hospitali za kaunti za Kisumu, Nyeri, Embu na nyinginezo. Baadhi ya madaktari wakidai kushurutishwa kiasi cha kupigiwa simu na maafisa wakuu wa polisi warejee kazini, na waliofutwa kazi katika hospitali ya Kenyatta wakipewa ilani ya kuhama kutoka kwa nyumba zao. Serikali ikisisitiza kuwa madaktari sasa wazungumze moja kwa moja na waajiri wao katika kaunti zao. That is the area we didn't want to go. But unfortunately we are there. But as I say, we are always open to any new idea which can, it's like a win-win situation. Ukosefu wa madaktari katika hospitali za umma ukionekana kulemaza huduma katika hospitali za kibinafsi na za kidini. Katika hospitali hii ya St. Mary's hapa jijini Nairobi, watu wamefurika kutoka kaunti jirani na hata Namanga, ikilazimu baadhi ya vitanda vya wagonjwa kuwekwa kwenye mishorobo ili waliofika hapa wapate huduma. Kina mama wanaohangaika na uchungu wa uzazi wakitaabika na watoto kuteseka. Wengine wanakufa tu, mtoto anakufia kwa tumbo njoo ya kustrangle na ujue uende wapi. Ningeomba serikali, tukianza na president wetu, hii mgomo ishe kabisa, warudi waundumie watu. Watu wanahangaika sana sana, wa mama na watoto wandogo. We've had mothers who have come with ruptured uteruses. And unfortunately maybe lost their babies, but we've managed to save the mother. Sasa ni maombi tu kwa fahali hao wawili wataacha kuumiza nyasi. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.